Na katika taarifa nyingine, jamaa mmoja mjini Kisumu alimng’ata jirani yake sikio na kulikata baada ya kukosana kufuatia mchuano kati ya timu anayoiunga mkono ya Arsenal kufungwa mabao 2-1 na timu ya Manchester. Jamaa huyo alipachikwa jina la Suarez kutokana na tukio hilo. Sasa kufuatia mchezaji maarufu Luis Suarez kumng’ata mchezaji mwenzake uwanjani miezi michache iliyopita, walioshuhudia tukio hilo wanasema kuwa jamaa huyo alishindwa kuhimili kejeli kutoka kwa jirani wake wa Manchester United na kuamua kumng’ata sikio. Wenyeji wa eneo hilo wali mjini Kisumu walijitokeza na kumfunza adabu Suarez wa Kisumu. Akamsukuma. Venye huyo mwenzake alimsukuma na yeye pia kuwa mwanaume akataka ajiprotect. Venye alimsukuma akampiga slap. Venye alimpiga slap huyo mwenzake akamwambia, "Ah, mimi sina maneno na wewe." Akamwambia huyo kijana akatuambia alimwambia, "Mimi nataka tu ufanye nini? Unisamee kama nimekukosea, unisamee." Sasa venye huyo mwenzake akamuuliza, "Nakusamea kwa nini umenikosea nini?" Na kumbe alikuwa anamkaribia masikio. Venye alimkaribia masikio hivyo, huyo mwenzake akashtukia tu amemuuma masikio. Mwenzake akajaribu kung'ang'ana ili atoke kwa masikio yake, badala yeye kutoka kwa masikio, alitoka na masikio ya mwenzake ikawa imeanguka.